I'm going to go to the house. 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 Akwanza nalomona kaka muswabi chuba indoche joyo muswabi chuba ni wewe to mangosa dadi maiwa wapi tana basha tuchilose mwenyewe chalo chobwela aeti aeti anubi baya bose babelo yo chaba misanju kaki watona nchiku chwatamba na yanja o ndalo mpaka byalanze ngale na nchiko nchwe afu de mamu chato pa mabao. Yani osi achua choka itembe anchiku ni eh oshimbe na no shisa ke dinabi chuba moni obo ye ye na uchota mi tenda na lola
In the move open, Pacano and Ganata, and Bacata, you could take it under the main manga. The Mike to me, I chinned over cotton out in the lava. Obeman, all ashing my son John, Tritampa, and I suck an undal on pack and book. My young woman should go, my son is so ah, Mikey of all. If you are doing one of it, eh? Oh, shall Robin one at a time. Bear was young Genaki. I'm not to me, I didn't know where I come down. Even like a matter to me, a lamp. Obi every man I say, on gen I care, I'm a toy bisha. Your bomba. Yeah, Obi. Not all. Ah. Anga, my window, ma'am, it's a Josephine to be eligible. Obi. Toy bear, oh, chunga de mayo. I'm
Mariam, machana yako saidiwa aji. Machana tatakiwa kutumia tumia aji kila gusu. Lokiwa lo ondolo selo no. Emo nyumba timashika la ile nyungu ya bikoko yingi. Na tangalo bo ombele cha bichwa bi bya nia na bidiba shikala nyumba. Kesi wa nyenye ina bibi ngia bikoko Mariamu eh? Kwa kweli nachoka manga mimi mwana. Yaani mwekoso wa bongo. Kazi la yeye ana yuinga. Kuna mambi kwa njoo nove. Nawa so eje ni boni ndo maisha na media. Yeye Mariamu ndiye bibi wa. Tu as dit que tu as dit Na nusu kuta ole mtote amu mberu wabili. Imi ote amu nyumbamu. Na varusu. Kehe. Tokante tumeachiki. Kia siku niki ubole de maengu watele chachi. Oh, ukua konjo vima chikonjo. Ube hata tatando watele tuki mwatele chachi. Chiku siku anono nasha mungu watele tobe shumo chiku. Natule telobe ntemi iso nano setema ashetani. Ya kumashita ulisha suwe. Mariamu. Mariamu le ijibi ya ewe. Sawa. Ini watochi wa suwali le ijibi ya ewe. Sawa. Ine mwenye wa mwitu mia anu achani mutumi ahano ine mwenye wa mwae omungwa na de mayo batenda atakali kenge wa unachuka na anu obo oyi kwa yu niyote avile kwa mwenye mbalu mwusu oele weyo Mwenye zarabu Inicho singa kaka. Ule tunishi mtaka nicho wola juwa ya visa. Ino ule tuwa tangache ni juwa kaka staff. Ya nilonu nsuku. Natangama maanga. Nansanga amusuwa bichuwa. Amusuwa bichuwa. Nama nyungwa mwishi ula. Staff wa unu nike. Staff. Ile tushafura wana yoka bizi. Nabi na ntocha kaka juwa yu musu wabi chugwa. Niwe, tumangusa dewa be mokia. Tatuna njishi kila yetu jitose. Nadebi ni mwana ali adema. Adema ali mwango manga. Ali mwango kabisa. Ile tusha onda. Kaka nasu wabi chugwa vya adema ali yu. Iwe chuto angkonda juwa isazi. Na basi kama yota zusoa. Ine basi nisosoa. Lakini kaka yushu musu wabi chugwa. Nana wala tatabi ini. Itendera de maisana ini mongo kumone ala mbuka nze nobula akontendera de mai lakini mone to atumi asa sawe ka kushu mushu kuchu bolongera manyungwa mushi una ibibo kusungulo bisambo dinishimo nishimo ndi tenda dinina tendala nacho lisha mingi ngana ngana nacho malonge ino shitokona Nakaka kulala nso shuli nishina tena tena bitu na ule kaka lazima ya kesa mbonge na lali telali yange ene ali ema kwanje toa ibishabili ya amoto ya mali nungi na makiungishi ola na wote nda ule tata ye eshimu eleweka eto mana mwana nicho bola uwe jobe Mustafa le obe sambo Osha uriye wewe Ina telali yange ina mutoya. Na mutoya kabisa. Isu abichubwa. Nama nyungu kimachali yao. Ya, ono. Niba musaidia. Kweli. Sasa ini, nao bendome, toshiri suku tatumumunana kabisa. Tio ngeo sile. Kia ntuwa li kifiake kabisa. Kia ntuwa li bise. Kole, hapa kia. Hata? Tu as dit que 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 tu Je ne sais pas si tu es malaïque.
Sawa mama nashukuru mbanga se chumba msahau. Sawa sawa ne achi tarishida. Naju nansanga nga mutumia hange wo. Ak, na ungia nake. Sawa. Sawa sawa. Staffa. Kibona tanga chai ni mbanga sa. Ee. Ilo undulu vivo. Chubana to talk on the Chubanke. Can you two shiver you want to go on the ones who see him once? Animana Matalato tende Changana, a poor Chinago, a poor Hano Chovich, Shilimanga Cabis. Na poro ya kwanza ili yao bumu ema iyo yunda falanga nino vipi tibosi moku pangilia nino vipi yunda falanga wa ema juhisi bahari ya na machana ya nje songo manzuru elu mpake kwa mwiyane haa leo eme iyo yunda falanga jina toe ha mwingina etu alamu etu wani mwana na tangalo na umanga na kama kaze benere kweli binaye bole rapolo bwana mwana umuwe waso ushishwa ngene uno ujile la becho na bachiwos bero yobe achi achungwira hano mbo ibube ushimuswa bichuwa ndio ngine musoyo wabichuwa longa la mbo kat 40 ushimuhenga chedana misanga ushimutamaki No, one, kweli wane mwana ele kweli utakumbuli kama ele kweli angibili angiwe acha mjo ichu ufatira fatira anu misa wisi isi ya kweli anu anile tata nangwa biwatenda lakini kabla sina kiwa lata inu itende tadani bumbafu tadani bumbafu mgele mjinga kabisa sio toyo wabe kwenti ya kwanza ya kwanza wagusi yusu falanga ndiyo falanga nalo chiema nalo ema lumbakalua sababu ya kwanza ni ema chio falanga chile falanga chatu mwana machano ligulaya sasa niki anyi falanga chatu mwana machano ligulaya sawa na wachana na eyu ndiyo wa mshima wa tilichine kimaishi lakini je wane machana chumanyeni mfalanga chini mutumie chana yewa nungi machana yuwa bini sile tumiecha falanga chiewa nungi machana kwa hiyo hivi nalo amui ema usalama wa ndoa hiyo ni morodi wale machalo wewe tutaishi kwa shida na raha na tatakia tu ishi shida na raha Mungu tata na ya abele watenda ya initumi atuchi huu ile alo wane machi ile alo wane machi tata wenu enu pindi mwaishi pindi ya baze baze mwaishi ile pindi ya baze ile ela machi atumie tuchitosa ile pindi tu mwishi ya ile pindi ya wachungu kenge wale aitu la kenge wa sango achuka aitu wame mwele achi ana upangilani inu wa chukole ya kenge ele enda inu wa te ae yui mungu ela misanju yomu muna ya achula mafika kila usuku nyomu yu chaba si mutumono wane machi na unda wane machi na unda ya nendo wa ya tuwa ni mutumi ya bibyo shata kanishi ntevi mwishi wangi wa lumiana numangu ishino wane machi nyumbato anuniana numangu ishino wane na wane machi nyumbato tomose Sinishi na wane machi nyumbata tumose ya tatumu saidiya na achi. Wane machi atakiwa yoche tata. Alafu etu yosi ikele tate nobwela u. Bino biyomo mweni ni amu. Na ipanga manga sani kwa tele chwane machi. Yani na ipanga lunge na ipanga barabari kwa tele chwane machi. She undo ne machi anga yena etu atayu. Ata emu. Yani shashi mwane machi kabisa anga yena etu. Ata emu yose emu. Shataka. Na anga ocho gombea batu mene jijiba undababu wa achi. Nimutaka nibi wa kwanza.